Karibu katika channel hii. Leo katika video yetu tutaenda kuangalia jinsi ya kuinstall Windows kwenye simu na jinsi ya kuitumia. Utaingia kwenye Chrome au Google, utadownload app inayoitwa, utaandika Windows, utaandika Android Windows 7, kisha uta search. Ukisha search hapo Android utaandika hivi Android Windows 7, kisha utakuja hapa utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa itafunguka hivi, utakuja utabonyeza hapa kui download Windows. Ukishabonyeza hapo itafunguka hivi, itakwambia uchague email unayotaka kufungulia hiyo window. Utachagua hii kwa vile ina email mbili, kisha nitabonyeza okay. Kisha bonyeza okay, hapo tunaona inaanza kuidownload Windows. Utasubiria mpaka itakapomaliza kuidownload. Hapa tunaona ina download, tusubirie mpaka imalize kisha tuinstall. Mpaka hapo imemaliza ku download kisha itainstall. Itakuja hapa next, itabonyeza tena next, itabonyeza hapa install. Kisha download, utakuja hapa open. Ukisha kuja open hapo itafunguka hivi. Itafunguka hivi. Itabonyeza hapa kama unavyoona simu yangu. Naweza nikafuta hapa, kama unavyoona simu yangu imegeuka kwa mfano wa kompyuta. Kama unavyoona naweza nikaangalia kwenye program zangu, nikabonyeza hapa, bonyeza program, kisha nikayaona mafaili yangu. Naweza pia nikayaadi mafaili mengine yasiyoonekana hapa, yasiyoonekana naweza nikayaadi hapa, kachagua mafaili ninayoyataka. Kisha nikabonyeza hapo confirm, hapa mafaili nayaongeza pia. Utakuja hapo unachagua, pia naweza nikaja hapa naweza nikaja hapa
kubonyeza staili, nibadilishe staili nyingine. Kabadilisha staili nyingine. Hapo naweza nikaja hapa. Hii ni message nikaifuta. Naweza nikaja hapa kwenye vipengele vyangu. Kabonyeza hapa. Vipengele vyangu hivi hapa nikitaka kuvifungua. Mpaka hapo. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asante.